Welcome to my channel. Kutengeneza mahamri nitatumia unga ngano, sukari, tui la nazi. Nitakamua nazi yangu kwa maji ya vuguvugu, hamira na mafuta kidogo. Sasa nitaongeza sukari na hamira kwa unga wangu wa ngano, halafu nitachanganya, halafu nitaweka mafuta kidogo, halafu nichanganye tena. Kisha nitaongeza tui la nazi kidogo kidogo kukikanda. Nitakanda mpaka unga wangu ushikane kabisa, na kwa hivyo hapo. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii. Hapo hivyo nimetengeneza matonge, ndio naanza kusukuma. Nitasukuma, halafu nitakata mahamri yangu kama hivyo unavyoyaona. Sasa mahamri yangu yote yako tayari. Sasa nitaanza kuyachoma. Wakati unapochoma mahamri yako, hakikisha hayalaliani ndio yaweze kufura vizuri. Sasa mahamri yangu yashaiva kama unavyoyaona. Sasa nitayapaka na maandazi na chai.